Nini kilotenganisha na nini kitaweka pamoja? The Lost Twins. Ile game yako. Fungua na utoke na kuanzia sasa umefukuzwa kazi. Amka usijifanye kama kiwete, simama simama wewe bwana. Nita. Mimi. Na kwa nini unajapua macho ya kaboti? Tutaenda wapi? Wewe ani. Anita kama Mary, Mary kama Anita. Kulikoni kati yao. The Lost Twins. Nimesema uongo. Uliwashwa nini? Wewe muongo. Uko umefungua watoto mapacha. What? Pata na nakala ya sasa. Ili mwanzo kani, ili mwanzo.